Hello. In a depend, the Sangat is a Mishabu book up, Mishabu. But Sangat? Oh, sorry. Hebu fanya hivi. Ngoja ni save number alafu nitakupigia. Ni matingi. Yes. Ni na sawa, si ni na sawa. So ile pande ya jambo. I think you are. Jaguar kwa tu kwa influence. Eh? Kuwa na yeye, kuwa na mstari. Wewe ni aje? Eh, usiende. Oh, si tunamaliza? Kuna maswali? Mustapha vipi? Safi. Uko poa? Nashukuru. Kunywa maji. Asi ya uulize swali. Okay.